Bwana, mambo vipi? Uhali gani mwana michezo mwenzangu, karibu tena katika anga ya kimichezo. Kubwa zaidi ni uweze kusubscribe hapo katika maandishi ambayo yameandikwa subscribe, kisha itatokea alama ya kengele. Tafadhali bonyeza kengele hiyo, hapo utakuwa umeweka njia rahisi kabisa ya wewe kupata taarifa zote za kimichezo zinazojili ndani ya mipaka yetu, lakini pia bila kusahau nje ya mipaka yetu ya Tanzania. Kubwa zaidi hapa nchini kwetu Tanzania, kukiwa na taarifa rasmi kunako klabu ya Young Africans juu ya kuondoka kwa Stephen Aziz Ki, lakini kuna mambo lukuki ambayo yanaendelea chini kwa chini ndani ya klabu hiyo ya Young Africans, huku taarifa hiyo ikishika nafasi ya kwanza katika taarifa ambayo hivi sasa imeweza kuenea baada ya mchezo wa nusu finali kati ya Young Africans dhidi ya JKT Tanzania, huku kukiwa na taarifa rasmi kuwa mchezo huo ulikuwa ni mchezo wa mwisho kwa Stephen Aziz Ki akiaga klabu ya Young Africans na kuelekea kunako nchi ya Morocco kujiunga na Wydad Casablanca ya pale nchini Morocco. Lakini pia kuna taarifa zingine zinazomhusu kuondoka kwa kocha Miloud Hamdi ndani ya kikosi hicho cha Young Africans, ama championi hao wa Dar es Salaam Young Africans, huku wakitajwa kuwania saini za kocha baadhi ambao wamekuwa wakifanya vyema ama kutajwa kunako soka barani Afrika, na moja ya kocha ambaye hivi sasa yupo katika listi ya majina ambayo Young Africans wanahitaji huduma yake, basi ni kocha Laurent Mokwena ambaye aliweza kuifundisha Mamelodi Sundowns ya pale nchini Afrika ya Kusini, lakini pia bila kusahau Wydad Casablanca ya pale nchini Morocco, ambapo aliweza kufurushwa ndani ya kikosi hicho, ambapo hivi sasa kocha huyo ana timu mpaka hivi sasa, licha yeye mwenyewe kujitokeza na kusema kuwa anahitaji mapumziko zaidi ili atakaporejea basi arejee na kasi na hali ya kufundisha klabu ambayo ataweza kufikiana makubaliano naye. Lakini pia klabu ya Young Africans, kuna taarifa ambayo za usajili ambazo zimekuwa zikizagazagaa kunako klabu hiyo ya Young Africans, huku Young Africans kukiwa na taarifa ya kumnyatia ama kumnyemelea mchezaji nambari 10, mchezaji tishio, mchezaji ambaye amekuwa na kiwango bora zaidi katika michuano mbalimbali hapa nchini Tanzania. Hapa ninamzungumzia Faisal Salum Feitoto, ambaye pia naye ameweza kuonesha taa ya kijani kuelekea ama kurudi kunako klabu ya Young Africans, ambapo waliweza kucheza kwa pamoja ama kufanya kazi kwa pamoja msimu iliyopita miwili. Hivyo Young Africans wapo katika hatua za mwisho ili kufanikisha dili hilo la kumnasa Faisal Salum Feitoto ama Feila Sufi kurudi kunako klabu ya Young Africans. Lakini pia watani wao wekundu wa Msimbazi Simba nao kuna taarifa zao ambao wanasema kuwa wapo kwa ukaribu zaidi wakinyatia saini ya Feila Sufi ama Faisal Salum Feitoto. Bana, hizo ndo taarifa ambazo zimekuwa zikizagaa kunako mitaa ya Young Africans ama mitaa ya Jangwani, kukiwa na taarifa ya kuondoka kwa Stephen Aziz Ki na kwenda kujiunga na Wydad Casablanca. Lakini pia mchezaji ambaye amekuwa na namba nzuri hivi sasa kwa msimu wa mwaka 2024-2025, hapa namzungumzia Clement Mzize ama Walid Mzize, ambaye pia anatajwa zaidi kwenda kujiunga na memba hiyo ya pale nchini Morocco, ambapo Laurent Mokwena kabla ya kuondoka pale Wydad Casablanca aliweza kuorodhesha jina la mchezaji huyo Walid Mzize ama Clement Mzize kuja kuchukua nafasi kunako kikosi hicho cha Wydad Casablanca, lakini baadaye tukamwona Selemani Mwalimu
akisajiliwa kunako klabu hiyo ya Wydad Casablanca baada ya dili la Walid Mzize ama Clement Mzize kushindikana hapo awali, lakini hivi sasa Wydad Casablanca nao wameweza kuonesha nia tena ya kumhitaji Clement Mzize kunako viunga hivyo vya nchini Casablanca ama kule nchini Morocco. Bana, hizo ndo taarifa ambazo zimekuwa zikizagazagaa kunako mitandao ya kijamii zikihusisha klabu ya Young Africans kuondokewa na wachezaji nyota ambao wamekuwa wakifanya vema zaidi kunako kikosi hicho, lakini pia taarifa ya mwalimu Miloud Hamdi naye akihusishwa kung'atuka ama kuondoka kunako viunga hivyo vya Young Africans baada ya msimu wa mwaka 2024-2025, na huku mbio za ubingwa zikionekana kwa masimu hawa wawili zikiwa bado mbichi kabisa. Bana, yapi maoni yako juu ya taarifa hizi ambazo zinazagaa ama kuendelea katika mitandao ya kijamii kuhusu klabu ya Young Africans na kuondokewa kwa wachezaji wao muhimu, bila kusahau kocha mkuu Miloud Hamdi? Shusha maoni yako hapo katika comment section. Hadi wakati mwingine, bye bye.